Nataka niwaulize tu ndio kamera zione, kwa sababu kuna watu ambao wanapeleka porojo kule Nairobi ati ground inabadilika. Ground imebadilika? Hapana. Iko watu wa Azimio huku? Hapana. Mimi niwaulize watu wa Mukura, kwa sababu wanasema ground ina change. Iko watu wa Azimio hapa Mukura? Watu ambao wanasimama na chama cha UDA, nionesheni kwa mkono tafadhali. Hivyo ndivyo ground iko. Na tulisema tunasikiza ground. Ground inasimama na chama cha UDA. Yeah. Niseme hivi tena. Sisi kama watu wa Kirinyaga, tumesema rais wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya, ambaye tutajitokeza sisi wote tuende kumchagua, anaitwa William Samoei Ruto. President wetu wa tano wa Jamhuri ya Kenya anaitwa nani? Anaitwa nani? Hebu tuseme ndio wasikie, William Samoei Ruto. Si ndio? Wanasema hustler. Kuna mtu ana president mwingine? Sisi tunasema hao wenye wanazunguka wakisema ati ground inabadilika, wawache kudanganya watu. Ground ya Kirinyaga ni ya William Samoei Ruto na Hustler Nation na chama ni UDA. Na sisi tunasema kazi ni ka? Si ndio? Na tumesimama kidete na chama cha UDA, kwa sababu chama hicho ndicho kiko na mpangilio wa kuinua watu kutoka chini kuwapeleka juu. Ndio tunasema bottom up. Na ukiangalia hata hizi projects zenye tunafanya, sisi tunaenda huku mashinani kusaidia watu wetu. Na watu tunasaidia na hizi projects, hizi ndio projects za bottom up. Iwezesha Kirinyaga, unaona mashini tunawaletea za kusiaga, hizo ndio bottom up. Kwa miaka mingi tumekuwa tukipangilia mipangilio ya juu. Lakini sasa watu wanataka mipangilio ya serikali ianze wapi? Chini. Ndio wananchi wa kawaida wasaidike. Kwa hivyo hatusimami tu na chama cha UDA kwa sababu hatujui ni kwa nini. Chama cha UDA ndio imejitokeza ikaonesha iko na mapangilio ya kusaidia watu na wananchi wa Kenya. Kuna wale wanasema ati ukiangalia magavana ambao wako wengi wako upande wa Azimio. Mimi nitauliza hivi. Kama tuko magavana 47 na 17 wao magavana wanaenda nyumbani, hawasimami, hawakampeni kwa sababu hawana kiti. Huyo mtu akisema amesimama na wewe, ni nani anakusaidia? Ni ule mwenye anasimama kiti ama ule hasimami? Kwa hivyo wasipime watu na ugavana. Ugavana sio nguvu. Nguvu ni mwananchi. Kwa sababu huyo gavana na kuramo wenye kura ni hawa wananchi. Na kila mahali tukienda, tunauliza wananchi, wanatuambia chama ni UDA na president wetu anaitwa Ruto. Si ndio? Na Mount Kenya haibanduki. Tumesimama kidete. Na kuna wengine pia wanasema wataleta pesa. Atukiwa na pesa na uwe na serikali, ati hiyo tu ndio inatakikana. Mimi nataka kuuliza nyinyi kama watu wa Kirinyaga. Mtanunuliwa na pesa? Hapana. Mtanunuliwa na pesa? Hapana. Watu wa Kirinyaga na watu wa Mount Kenya hawatanunuliwa na pesa. Lakini wamesema ya kwamba ng'ombe haitakufa na nini? Na maziwa. Ng'ombe haitakufa na maziwa. Kwa hivyo wewe leta pesa tu. Waende pale kwa kiwanja. Ukiona watu, wewe usidhani hao watu watakupigia kura, lakini wewe leta kama uko nazo. Sisi tumesema kama watu wa Kirinyaga, ng'ombe haitakufa na maziwa. Haitakufa na maziwa. Tutachukua maziwa, lakini Agosti tarehe 9 ikifika, sisi tunachagua chama cha UDA na tunachagua president wetu akiwa ni William Samoei. Si ndio?
sisi tulikuwa kule katika chama ya Jubilee. Kuna mtu hapa amebaki chama ya Jubilee? Iko mtu wako chama ya Jubilee? Iko mtu wako Azimio? Kuna zingine, kila mtu, hakuna mtu ambaye ako na cheo kubwa kama ya kaunti ambaye hana chama mfukoni. Lakini chama haina wafuasi. Haina hata mtu ambaye amechaguliwa. Kama sasa Kirinyaga tuko na chama cha NAK Kenya. Iko MCA hata moja wa NAK Kenya? Iko hata mbunge moja wa NAK Kenya Kirinyaga? Hata Mount Kenya? Hakuna. Chama iko kwa karatasi. Lakini wafuasi hakuna. Kwa hivyo hata mtu akisema ako na chama 20, sisi hatubabaiki na chama 20. Kwa sababu hizo chama ni briefcase political parties. Ni chama tu na haina MP, haina MCA, haina wafuasi. Certificate tu. Hata mimi nikitaka chama leo naweza toka na chama na certificate. Lakini yeye ni kusema iko na wafuasi? Hapana. Kwa hivyo watu ni werevu. Usihesabu hesabu chama kama unataka kuzihesabu. Sema Mount Kenya tuko na chama 10. Majina mengine hata hakuna, hao ukiuliza wananchi hawajui. Lakini waulize wananchi chama yao ni gani, watakwambia ni UDA. Na watakwambia wamesimama president wao ni mgani. Watu wasijifiche kusema maneno ya independence. Kwa sababu kupeleka serikali mbele, lazima ukuwa umeshikanisha na serikali kuu ndio uweze kuleta maendeleo. Hawezi kuwa uko na independent. Ushaisikia kuna president independent kweli? Mbona hakuna mwingine anasimama ninasimama president independent party? Hakuna. Kwa sababu kuna vile serikali ina inapelekwa. Kwa hivyo sisi kama watu wa Kirinyaga na nawaomba sana. Kwa sababu sisi kwa kwetu tunasema wega ureha gona ke. Uzuri unalipwa na uzuri. Sijui niseme uzuri. Si ndio? Kama mtu amekufanyia mazuri, hatulipi na mabaya. Sisi tunataka kujulikana wa Kikuyu kama watu ambao tunaweka promise. Sisi ni watu waaminifu. Sisi sio watu wadanganyifu. Sisi sio wakora. Na tuambie hivi. Maneno ya matusi. Kutukana William Samoei Ruto kutoka asubuhi mpaka jioni, kumuita majina na viongozi wengine. Endeleeni kutukana. Agosti itafika. Tutawaonesha nani ana nguvu ya kuamua viongozi wa nchi la Kenya. Si ndio wananchi? Wasidhani matusi ndio kura. Na matusi sio maendeleo. Kama mtu ana sera zake asimame, auze sera zake kwa wananchi. Lakini sio kuzunguka Kirinyaga na matusi ama kuzunguka Mount Kenya region na matusi. Ukidhani ukitukana mtu ndio kura zinaenda chini. Umemtukana miaka 3, bado wananchi wamesimama na yeye. Kama ungekuwa unataka arudi chini, si ungebadilisha strategy? Ukiendelea kumtusi naye, Mungu pia anampa neema zake. Anaendelea kupanda. Unamtukana, Mungu naye anamuinua. Nawaambia mtashangaa August ikifika. Mtashangaa. Na mimi nitaomba wengine mkiwa na roho ambayo inapepeta na ni nyepesi. Siku hiyo ya August ukipiga kura yako, nenda hospitali. Ulale karibu na daktari. Kwa sababu roho yaweza kuruka, ujipate umeenda pande ile mwingine. Si ndio? Kwa sababu hao wananchi wamejipanga sawa sawa, si ndio? Si mmejipanga? Ninyi mtakubali kupangwa kweli? Hawa umesema hawapangwi. Si ndio? Na sisi kama watu wa Kirinyaga tumesema hatupangwingwi.